unalipwa pesa ili uharibu kazi yangu, uharibu jina langu, ushushe thamani yangu, uharibu karia yangu. Jose, nasema namtumikia Mungu aliye hai. Hiki ulichonifanyia, Mungu anakuona. Jose, nimetumia gharama kubwa kushuti hii video. Kumbuka mimi ni mtu wa gospel, sina pesa nyingi. Lakini nimemuomba Mungu wangu anipe pesa kwa ajili ya kufanya kazi kubwa kwa ajili ya utukufu wake. Unaenda unanifitini. Unanitolea video mbaya, video nyeusi. Watu waonekani hata sura, haina hata mwanga. Haina hata ubora, Jose. Dhambi gani sisi watu wa gospel huwa tunawatendea? Eh, nimekutenda dhambi gani? Kuna ajenda gani ya siri iliyoko nyuma ya pazia? Umetuambia tukuandikia maneno ya menemene, tukakuandikia hukuyaweka. Usiku umetukeshesha sisi mpaka saa nane usiku. Leo unakuja kututolea video bla bla hivi kweli? Hata kama mtu mwenye simu hawezi kushuti video kama hii. Na umeridhika moyo wako, naona ni sawa. Nasema hivi, aishivyo Mungu aliye hai, kadiri ile ile ulivyonifitini mimi, kadiri ile ile ulivyomfitini Mungu na kazi yake, Mungu atafitini kazi yako, atafitini na maisha yako. Nasema hivi, Mungu hatakuacha salama kwa hiki ulichonitendea. Nimekulipa mpaka senti yako ya mwisho. Mungu anajua hii dhambi ulionitendea. Jose, itakula mlango wako. Hii dhambi haitakuacha salama. Ninyi mnatuchukuliaga sisi watu wa gospel kama ni watu wajinga wajinga tu na akili. Lakini nasema safari, nataka mjue kwamba tuna nguvu kuliko vile mnavyofikiria. Sisi sio wajinga. Eh? Angekulipa hizo pesa karibu milioni ngapi mwanamuziki wa sekula, usingemtendea hivi. Mnatutendea kwa sababu mmesikia ni muziki wa gospel ndio mnatutendea hivi. Hii dhambi utaifanya mpaka lini, Jose? Aishivyo Mungu aliye hai. Hiki ulichokitenda, kisasi Mungu lazima akulipe. Lazima Mungu akulipe, umefanya makusudi. Miezi miwili nimefanya shooting. Video inatoka leo iko namna hii. Kweli miezi miwili ndio umeedit kitu cha namna hii? Hii dhambi kwa nini unaitenda hivi na wewe bado ni kijana mdogo? Nasema kama ulivyoharibu hii kazi ya Mungu, ndivyo Mungu atakavyoharibu ya kwako. Mungu hata kuacha salama ili wewe pia uwe fundisho kwa watu wengine wanaotengeneza mambo haya, wanaumiza watu wa Mungu bila sababu. Nimekutenda dhambi gani? Kila pesa ulioniambia nilikulipa. Umetukeshesha kuanzia saa 11 mpaka saa 8 usiku. Ndio leo unakuja kututolea kitu kama hiki kweli? Kuna siri gani nyuma ya pazia? Nani amekushauri ufanye hili jambo baya hivi? Kadiri ile ile nasema, kama naabudu mizimu, mambo haya yatakuwa kwenye malango yako. Lakini kama namwabudu Mungu aliye hai, naijulikane leo, Mungu hata nyamaza. Jose, hata nyamaza. Mmezoea kututendea vibaya watu wa gospel, mkiona watu dhaifu. Lakini tuna nguvu na Mungu atashughulika na wewe. Kama wimbo ulivyosema, Mungu atashughulika na wewe Jose kwa hiki ulichonitendea. Au nikuulize, wewe ndio mmoja wapo wa wale waliolipwa pesa na kina fulani ili waniharibie jina langu, ili wanimalize? Na ujua mpango mzima nyuma ya pazia. Wewe nawe ni mmoja wapo. Nasema kila silaha itakayofanyika haitafanikiwa, na kila ulimi utakaosimama Mungu atahukumu kuwa mkosa. Unalipwa pesa ili uharibu kazi yangu, uharibu jina langu, ushushe thamani yangu, uharibu karia yangu. Jose, nasema namtumikia Mungu aliye hai. Nasema tena, Mungu atashughulika na wewe. Nilikulipa pesa yako, Mungu anajua. Nilifanya kazi kwa maumivu makali, nilipata shida zote mimi. Leo unanilipa ubaya ambao sikukutendea, na ungali kijana mdogo, na nimekulipa pesa nyingi. Umeamua kuifitini madhabahu ya Mungu. Mungu atakuacha salama na wewe, pamoja na hao waliofanya mpango walimharibu kazi yangu. Najua kinachoendelea Jose, huwezi kunificha, najua. Na Mungu wangu aone sirini, ameliona hili, hata nyamaza. Nashtuka na nashangaa. Aibu, wewe ni Mkristo mzima, unawezaje kufinyifitini mwenyewe? Mtoto wa Kikristo unasubutu kupewa pesa, unaharibu kazi ya Mungu, na uko sawa kweli?